Kinachotutofautisha wa Pentekoste na madhehebu mengine yasiyo ya Kipentekoste, kinachotufanya tuonekane tuko tofauti na wao, si kwa sababu tunaomba kwa kupiga makelele, si kwa sababu tunahubiri kwa kufokafoka. Hapana. Kinacholeta utofauti baina ya madhehebu mengine au dini zingine, kinacholeta utofauti ni kitendo cha kujaa Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Hivyo mchungaji kuwa na kundi kubwa la watu ambao hawana Roho Mtakatifu, kinakuwa ni kijiwe cha mchungaji kujipatia sadaka ale na watoto wake, maisha yake yaende. Halo? Kwa sababu hatutishwi na kusanyiko la watu. Tunatamani sana kuona wale wanaosema wameokoka wajae nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amina nikusikie. Kwa sababu kama haujajaa nguvu ya Roho Mtakatifu, uwe na uhakika wachawi watakuminya, mikosi itakuandama, mizimu haitakuachia, laana za ukoo hazitakuachia. Kinachotusaidia kuzipiga laana za ukoo ni kwa sababu tumejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amina nikusikie kama unanielewa. Tathmini inaonyesha 80% ya Wakristo wa kizazi cha leo, 80% hawana Roho Mtakatifu, ila wana roho wa maigizo. Sema nakataa roho ya maigizo. Sema nakataa roho ya maigizo. Ndugu zangu, huwezi ukaigiza kwenye wokovu, itakula kwako. Kwa hiyo nataka nifafanue kidogo. Roho Mtakatifu ni nini? Nitakuwa na vipengele kama 4. Kipengele cha kwanza kinasema Roho Mtakatifu ni nini, ama Roho Mtakatifu ni nani. Kipengele cha pili kinazungumza kazi za Roho Mtakatifu. Kipengele cha tatu namna ya kumtunza Roho Mtakatifu, angalau kwa kifupi. Kipengele cha 4 ni namna ya kumpokea Roho Mtakatifu. Punga mkono wako namna hii.